Si wewe mwenyewe ndo ulikuja kuniambia kwamba ulipiga hiyo shughuli peke yako. Wewe mwenyewe ndo uliniambia kwamba ulishughulikia tena wewe mwenyewe. Sasa unaniambia story yako. Tena mwanzia na walk alive size. Nayo hey, anakuambia tulikuwa tumeleta rafta ile mbaya alafu kulikuwa kumeshona kaleta rafta kaleta war kiwe ndo kazi unafanya hapa hata mimi ndaleta hiyo war hapa utaponga hakuna kitu na kuambia buda unapika ngome za kiama cha bana kunuwe na mwanamke piga kama mwanaume lakini juu Bazenga amenionyesha ni mjanja atajua mimi ni ule ghetto gani mtumbo tuma jaribu mtumbo tuma shughuli jayo imewembeteza utadhani amechizi na amesizi utamkuta ametulis na police atawadis hii ndio gadha pika mambo yako ya mwisho bure ukitaka ulini rap lakini siko nasema 50 Sade tunayondwenye ni kule vizuri. Kabla ni surprise, basi mimi ndo ntam surprise. Mabiti. Wase jo punguza time pa, jo punguza jo. Faster. Wase isa jo. Wase shaka kuna kibisina yikombia. Una chekitita. Ana kwa kuzo wangu. Nini watu wawili, mnajua ni nini me happen. Mnimade sasa. Eh? Pia mimi mnimade. Mwesh, mimi nataka mtu wangu. Mimi nataka mtu wangu. Mtu alikuwa anamka na kila siku na mimi. Sasa hii yako, mimi nataka jambo. Aina. Isa. Yeni Bazenga, unbeatable, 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 unbeatable.